Ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024 yupo nyumbani Sofapaka batoto ba Mungu bingwa wachezaji wa timu zote mbili wakipiga uzi mweupe pepepe na buku wakiutumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani Zedeka Ziko Tieno alipewa mikoba kuweza kuinoa wa Machako. So napata picha kumbukumbu na wadau wawili wakiwa ni wazoefu kweli kweli Dennis Deso Diambo pamoja na Humphrey Mieno. Lakini Pilato mchezo siku leo saidiwa na wenzake Dan Ochieng, Samuel Malubi, Kelvin Maina na Dorcas Swanza kama kamishna mchezo. Juma Abdalla naye vile vile amekuja kikosi chake akiwa na mfumo wa 3-5-2 bo wanatakia na kila laheri. Lakini Zedeka Ziko Otieno aliyewahi kuwa na ndoto ya kuwa MCA Ali. Abdalla Juma au Juma Abdalla mwalimu kwa faida Muranga Seal sio mgeni katika ligi wako na alama 28 huko wenzao Sofapaka akiwa na alama 26 tofauti anao Darius Msanga sasa Paulo Koto Diambo trajectory jaribu kupiga mwenyewe na kushoto hafifu aliendelea uzuri na Darius Msanga wakati amefungua kushoto kule lakini akapiga na guu lake dhaifu guu la kushoto Paulo Diambo kiendelea kutafuta goli lake la kwanza kabisa. Paul Badir Yasin inapigwa pembeni sasa kwa Kibadi Yasin au Darius Msaga Mnyambo anageresha uzuri Darius. Darius! Imekwenda tuko upande wa Sofapaka. Alingia uzuri Darius Msaga. Kachilia for attack nzuri wakati chenga yake kwanza ilikubali. Kamtoka mlinzi Samuel Semo. Lakini mwisho wa siku bora tu angepiga pasi ama ile Eric Nawan Balecho tena Fasi Fasi Yusuf Ali kisikia shangwe za pigwa kwa wingi nje wanaume ndo tunaingia situfote sisi kwa tona tunasonga be Yusuf Ali watu walafurahi kweli kweli mashabiki wa Muranga Sele ndani ya ligi kuu Eric Naman Balecho aliwanua kidogo tu ukadunda Yusuf Ali akasema mengine niachie mimi wauni sio tozuri anaotanguliza hapa batoto pa Mungu Royal Carl na mwenzake Stalo na Saba wanadua wa alienda juu lakini kimo kikamponza Stalo na Saba control nzuri kutoka kwake Yusuf Ali lakini pasi nzuri ile kutoka kwake Eric Naman Balecho vision nzuri kuweza kuona Samuel Semo katikati Eric Naman Balecho alikome panda Samuel Semo 1-2 kati ya John Kiplangat na Samuel na mwenzake Eric Naman Balecho lakini alianzisha Samuel Semo ikaingia na 1-2 ile wakati anatafuta nia post yake Evans Ouma Baron anainua udogo tucheza na kicho bonga mtambaa panya crossing nzuri kutoka kwake Baron Ochieng akacheza kwa kichwa Stalo na Saba lakini tambao leo panyo kapata kazi baada pigwa pembeni kwake Munyovi anaileta ndani cross uzuri Balecho jenga uzuri ikaletwa cross na Dennis Munyovi lakini akakosa tu kuipa mwelekeo mzuri Eric Naman Balecho kio nafasi nzuri tu kio bado wanao mwenelezo mzuri wa kukana mpira Munyovi sasa kwake Kiplaga John Kiplaga kizungu Titus Kapchanga cool finish kwa kwake Kiplangat John lakini ilikuwa ni pasi nzuri alimtizama alipo akaupiga kama na ukunja vile na kuwapatia goli la pili na kuwapa raha mashabiki wa Muranga Seal hawajasafiri bure John Kiplangat anaweka chuma cha pili Muranga Seal mawili Sofapaka tairi
Adria akitumia mwalimu Juma Abdalla kuweza kunyima nafasi ile. Tunasema central spaces hizi timu ya Sofapaka. Ita cross naruka kwa Thomas kaka ile anarudisha moja kaka ile wanapigania mpira. Aileta Darius Msaga Mnyambo akaucheza na kichwa Brian Marvin kaka ile akaupiga uzuri Munyasa anakosa clean sheet leo. Matumaini yanafufuka kwa batoto ba Mungu. Alijaribu Munya alileta touch yake ya kwanza kwa kifua ilikuwa ni nzuri Thomas Kakaire. Baada ya kupata nafasi ile walikuwa mebana kwa pamoja wale mabeki Samuel Semo akamsahau Thomas Awita lakini Padri Yasin afisa wa GSU anasema 9 na zile 5 za ziada zimetamatika. Matika kutoka hapa Machakos Muranga Silma Willis of Apaka moja itebeke za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.